Tendeni babenu ameniwa mrefu sana. Hataki kunisaidia leo atajua mimi ni nani. Lakini wacha tutatulie maneno ya nyumbani. Sawa. Mimi uamuzi wangu nimeamua kwamba huo unapata 15,000. 7,500 utakuwa unapata. Bosi tafadhali usifanye hivyo tafadhali. Utachukua mambo mawili. Haida ufutwe kazi ama nikuwa namtumia nusu ya mshahara. Mama watoto mama sasa kiongeka. Ungeenda kumalizia nyumbani. Bosi tafadhali umetosha hivyo umetosha hivyo. Tafadhali bosi. Mama kwa na kila mwezi utakuwa unapata mshahara. Asante sana bosi. Mama bosi utakuwa na ile nyumbani. Mambo ya kunitesa mimi sitaki. Ongeleka nyumbani tumalizie. Ona pesa tumekatwa. Hiyo ni mzuri sana hata bosi ni mzuri sana kuona mimi. Ah sasa sijui ni mwanamke mgani nilienda kuoa huyu. Ah wewe. Wewe ni kama umepata